mwanajeshi wa baba, nilikuwa nasikiza siasa. Okanga akasema ni wasalimie. Mechukua salamu? Habari ya bunge huku? Huku pia kuna njaa? Hii bunge pia kuna njaa? Na manake nauliza hivyo, ule jamaa wa kutenga, ule jamaa wa next month, ule jamaa wa next week, ule jamaa wa in another 6 months, anasema kwamba economy imekuwa mzuri. Iko sawa pia huku? Iko sawa pia huku? Nataka Ruto asikie. Huku pia economy ni sawa? Economy ni sawa hapa Jakaranda? Ha? Kuna njaa? So, nimesikia maneno mmeongelea, na nimefurahia ile maneno nimesikia hapa. Lakini ile yenye tunataka tuambie Ruto kwa sauti moja, kwamba koti ikiamua, imeamua. Koti ikiamua, imeamua. Koti ikiamua, imeamua. Asituambie kwamba wananchi wameamua. Kuna ile nguvu ya wananchi, na hiyo nguvu ya wananchi iko kwa ncha tatu. Kuna bunge, kuna koti, na kuna hiyo executive yenye anaongoza. Sasa sisi kama Wakenya tumekubali kwamba viendelee hivyo vitatu. The only fourth arm of government that is legal, recognized nationally and internationally, is Raila Amolo Odinga. Huyo ndiye akisema pasipo na katiba tunakubaliana na yeye. Na unajua tulisua in Raila Amolo Odinga pale nyuma. When we elevated him to be the people's president, he went above the constitution. So he is not below this constitution. The only man who is above the constitution in this country ni Raila Amolo Odinga. Hiyo ndio sababu tulimuita people's president. Lakini hao wengine wote hivi vinyangarika vingine viko chini ya hii katiba. Tunaelewana? Huyu Ruto ni kifaranga cha court. Kifaranga cha Koome. Kifaranga cha Chebukati. Kifaranga cha DCI. Lazima heshimu wa Kenya. Unasikia anasema ati anataka kujenga manyumba. Huyu jamaa amewahi jenga kitu bwana? Mheshimiwa tusi yeye. Amewahi jenga kitu? Tusi Ruto sasa. Tusi yeye. Ruto kashakwa. Amewahi jenga kitu? Amewahi jenga kitu? So asituambie kwamba kuna nyumba anataka kujenga. Mara kuna kitu anataka kutenga. Manake hawezi fanya nini? Hawezi tenga na hawezi jenga. Ya mwisho kabisa, kumekuwa na ule upumbavu na ushenzi wa kutumia polisi vibaya Kenya. Na hawa polisi ni ndugu zetu, ni dada zetu, ni baba zetu, na wengine ni girlfriend na boyfriend zetu. Sasa amewatumia vibaya, sasa anataka waende wakauawe kule Haiti. Tafadhali Ruto na serikali yako, heshimu polisi ya Kenya. Wao pia ni wanadamu. Na ukitaka, umekuwa ukituambia Raila leta kijana wako aende maandamano. Raila leta bibi yako aende maandamano. Sasa hata wewe Ruto kule Haiti, tuma vijana wako, tuma watoto wako, na hata ukipenda tuma bibi yako kule Haiti akapigane. Wakenya hatutakubali vijana wetu kwenda kuuliwa wapi? Hatutakubali vijana wetu kwenda kuuliwa wapi? Na nataka niwaache na statement moja. David ndiye alikuwa anasema pale Twitter, na nataka yeye pia asikie, manake maybe alihama Twitter kama Uhuru alihama, hasomi kule. David ndiye anasema kwamba Ruto ni muongo, na ukimwamini
ni wewe ni mjinga. Turudie, Ruto ni muongo na ukimwamini? Ruto ni muongo na ukimwamini? Ruto ni na ukimwamini? Ruto ni muongo na ukimwamini, wewe ni mjinga. Asanteni sana. Huh?